kwa atakuwa na yeye atakuwa anaonyesha tu asifanye kitu. Yaani usibonyeze time yote hiyo ni nani? Mpaka ijae. Yaani hiyo usibonyeze kitu. Ni kideo. Kwani kuna nini tu hapa sisi? Tupeleka hivyo tuenda hivyo. Kwanza bwana kumpokea baba. Ah, mimi kumpokea mzee. Ametoka wapi? Anatoka wapi? Doha. Ametoka wapi? Doha. Oh. Alienda kufanyaje? Anafanya kazi. Ah, kwa hiyo leo ndo anarudi. Nyie ni twins? Hamna. Ah, mbona kama unafanana hivi? Unafanana kidogo. Mbona soma? Eh. Wote nasoma shule gani? Shule gani? Mimi nasoma St. Mary's. Mimi St. Mary's. Ile uko na ria wewe? Na huko. Wewe salimu uko nalia. Kwa nini? Au na chai. Yaani aliungua na chai afugo. Sasa sukari imezidi hata mimi na hivi amwai baba chai kaungua. Ndio mpala sasa bana kuboka. Ni machungu. Ndio ni pan. Tisa kamili. Baba na James nashukuru. Sawa. Bana James yenyewe. Au waonjeshe ni waonjeshe basi hapo. Yeah. Tupige picha nani basi moja. Unaona? Kuna nani hapa? Kuna nani? Boss.